Kingdom Revival Outreach ni huduma iliyojikita katika kuleta uamsho wa ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya maisha. Tumetumwa kuamsha watu kuishi katika uzima wa Mungu, yani Zoe. Kama Yohana 10:10 inavyosema, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Hivyo tunaamini katika maisha ya ushindi, yani ya kifalme, dhidi ya dhambi, magonjwa, umasikini na kila uchafu wa dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo, ikiongozwa na watumishi wa Mungu Sefoni na Agnes Sospita. Kingdom Revival Outreach ni chombo cha uamsho mkubwa wa Roho Mtakatifu hapa duniani. Miongoni mwa utakayojifunza katika somo hili: mwito ni nini? Calling. Mwito ni kitendo cha kumtaka mtu kuwa mahali fulani pale alipokuwa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mwito. Mwito ni kitendo cha kuwa sehemu nyingine, au ni kitendo cha kutakiwa kuwa sehemu nyingine mbali na sehemu uliopo. Kwa mfano, karibu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena katika sehemu ya pili ya somo letu hili zuri la washiriki wa mwito wa mbinguni. Wewe kama umekwisha okoka, wewe ni mshiriki wa mwito wa mbinguni. Katika somo lililopita nilifundisha sana kwa undani imekuwaje mpaka tukatokea kuwa washiriki wa mwito wa mbinguni. Ni kwa sababu Bwana Yesu Kristo alishiriki mwito wa wanadamu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 2, ukisoma sura ya 2 yote utaona kwamba Bwana Yesu alishiriki damu na nyama kama sisi, ili apate kututoa kwenye viwango vya damu na nyama, atuingize katika viwango vya Mungu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Ndio maana hapa kitabu cha Waebrania sura ya 3 anakuja kuongea, anasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni. Sisi ni washiriki, tumeushiriki au tunaushiriki mwito wa mbinguni. Ukisoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, akileta wana wengi waufikirie utukufu. Mstari wa 9 anasema, ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo Bwana Yesu alionja mauti kwa ajili ya kila mtu, ili kila amwaminie. Sasa ndio aingie kwenye mstari wa 10 kwamba akileta wana wengi waufikirie utukufu. King James inaongea vizuri sana, inasema, in bringing many sons unto glory. In bringing many sons unto glory. We have been brought unto glory, my friend. Tumeitwa katika utukufu. Utukufu ni ubora wa Mungu. Utukufu ni ule nisemeje, ule uzuri wa Mungu. Utukufu ni ile kupendeza kwa Mungu, ni ule uungu kadri unavyoweza kuusifu. Huo ndio utukufu. Sasa Biblia inasema Yesu alivaa mwili, akafanyika mwili, akavaa mwili ili apate kututoa sisi kwenye hali ya watu au hali ya mtu na kutuleka kuwa washiriki wa mwito wa mbinguni. Kwa hiyo mwito wa mbinguni ni mwito wa utakatifu, ni mwito wa ushindi, ni mwito wa utukufu, ni mwito wa neema, ni mwito wa nguvu. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Ni kwa sababu kwenye ufalme huu tumeitwa kwenye wito wa nguvu, mwito wa nguvu. Hakuna weakness, hakuna udhaifu huku. Huku kuna nguvu tu. Ndio maana hata Mungu alikuwa anamwambia mtumishi wake Yoshua, anamwambiaje? Anamwambia uwe shujaa, uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Uwe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 6 pale na kuendelea, Mungu anarudia sana. Kwa sababu gani? Mungu anapokuita kwenye mwito wake, kuna namna Mungu alivyo. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mshindi, Mungu ni afya. Sio tu Mungu ana afya, Mungu ni afya. Mungu ni utakatifu. Sio tu kwamba Mungu ni mtakatifu, Mungu ndio ule utakatifu. Sasa Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi, ili sisi tupate kuwa haki
ya Mungu. Kwa hiyo mwito wa mbinguni ni mwito wa haki. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema utafuteni ufalme wake na haki yake, kwa sababu mwito wa mbinguni ni mwito wa haki, kutembea katika usahihi wa Mungu, kutembea katika usahihi wa kiungu. Hiyo ndio haki, the rightness of God. Amen. Sasa nataka tuingie ndani kidogo katika wakati huu tulionao, katika hii sehemu ya mwisho ya hili somo. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5, taanzia mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe mstari wa 12. Kuonyesha mstari wa 12. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwito wa mbinguni nimefafanua vizuri katika somo letu la kwanza, sehemu ya kwanza ya somo hili. Kama hujalisikia, nenda kaanze nalo. Hapa sehemu ya pili nitaingia ndani kidogo. Tulipookoka tuliitwa katika mwito wa mbinguni. Mwito wa mbinguni ni mwito wa uungu, ni mwito wa kuwa kama Mungu, kama Mungu alivyo mtakatifu, kama Mungu alivyo mwenye haki, kama alivyo jasiri, mwenye nguvu, na kila sifa ambayo unaweza ukaita Mungu, ukampa Mungu. Ndio tumeitwa katika mwito huo. Wagalatia 5:22 nasema tunda la Roho ni. Kwa nini nimesoma hili andiko? Huu ndio wito tulioitiwa, kwa sababu Mungu ni pendo. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, na ndio maana sasa alivyotuita sisi kwenye wito wake, wito wa mbinguni, wito wa upendo, akatuwekea sisi software, akatuwekea uwezo, akatupa asili yake ya upendo. Ndio maana akasema lakini tunda la Roho ni upendo. Amen. Kwa tumeitwa kwenye upendo. Kwa upendo wetu sio upendo wa dunia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso, ngoja nikusomee tu hapa kidogo. Kitabu cha Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 kuanzia mstari wa 18. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. 19 hapo. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Utimilifu wote wa Mungu unapimwa kwenye nini? Kwenye upendo. Kama umetimilika katika upendo. Hasa Biblia inasema hapa tujue upendo wake Kristo upitao ufahamu. To know the love of Christ which passes knowledge. Subiri, hapa kuna knowledge inayoipita knowledge nyingine. Kuna ufahamu unaopita ufahamu mwingine. Kuna maarifa yanayopita maarifa mengine. Hasa hapa anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inatakiwa tuujue upendo wake Kristo upitao fahamu zote. Maana yake huu upendo wa Mungu sio upendo wa ndugu.
sio upendo wa kidunia, sio upendo ambao tumeupata kwenye makabila yetu, sio upendo ambao upo kwenye nchi zetu. Huo wanaoita upendo si mapenzi, sio upendo wa kiungu. Kwa sababu kama unapenda, Biblia inasema upendo hauangalii mambo yake wenyewe. Upendo haudhuru kitu, yani upendo unamfikiria vizuri mtu mwingine. Sasa mtu anayesema ameumuua mwenzake kwa sababu ya wivu wa mapenzi, huo sio upendo, kwa sababu upendo hauui. Upendo unainua, upendo unajenga kwa ajili ya kusababisha ule uhalisia wa Mungu au Kristo akapata kuwa dhahiri ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo upendo ni kufa kwa habari yako na kuwa hai kwa habari ya mtu mwingine. Kama Yesu Kristo aliacha mbingu akaja ili aturudishe sisi katika mfumo wa kiungu. Kwa hiyo huo ndio upendo. Kama mtu haendi sawasawa, wewe unaacha mambo yako, kama ni kwenye kumwombea, kama ni kufanya nini, unafanya kwa ajili yake, unajitoa ili awe bora kama Mungu anavyotaka. Huo ndio upendo, sio kumuua au kumkataa au kumkatilia mbali, no. Sasa Biblia inasema hivi, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani. Maanake nini? Nimekusomea pia katika kitabu cha Waefeso hii sura ya 3, anaonyesha ya kwamba upendo huu unaoongelewa hapa ni upendo wa hali ya juu ambao unapita ufahamu wa kawaida. Upendo huu wa kiungu ni Mungu mwenyewe na inahitaji Roho Mtakatifu kuweza kuujua. Maana yake huu upendo ndio Mungu mwenyewe. Mungu hawezi kumjua kwa akili za kawaida. Ndio maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 pale anaongea hicho kitu. Anasema hatukupewa roho ya dunia, bali roho atokee kwa Baba, kusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa bure na Mungu. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 pale, ukianzia mstari wa 9 mpaka kushuka chini pia utasoma, utaelewa vizuri zaidi. Maana yake tumepewa Roho Mtakatifu ili tuweze kuuelewa upendo wa Mungu au tuweze kumuelewa Mungu, tuweze kuwa na maarifa ya hali ya juu zaidi ya maarifa ya dunia hii. Nachotaka ni kuonyesha ni kwamba tumeitwa kwenye wito wa mbinguni, kwa sababu mbinguni pako juu zaidi ya wanadamu. Mbinguni ni juu, mbinguni ni atmosphere, ni hali iliyo juu zaidi ya wanadamu. Vivyo hivyo hata mambo yake haya, nimekutolea tu mfano wa upendo. Maanake upendo huu unapatikana katika kumjua Mungu. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye furaha, vivyo hivyo kwenye amani. Yesu alisema kwenye kitabu cha Yohana, akasema amani ni waachiao mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Maana yake nini? Hii ni amani iliyo juu ya fahamu za dunia. Hii ni amani ambayo haipatikani shuleni, haipatikani kazini, haipatikani kwa ndugu, inapatikana kwa Kristo. Huu ndio wito wa mbinguni tulioitiwa. Kwa hiyo Yesu alivyofanyika dhambi, alituita sisi, akatuweka kuwa kama Mungu. Ndio maana tunaitwa miungu. Akatuweka kuwa kama Mungu, watu ambao tunaishi kutoka mbinguni, tunaishi katika uhalisia wa mbingu. Kwa mfano, upendo wetu sio upendo kama wa dunia hii. Upendo wetu ni wa mbinguni. Huo ndio wito wa mbinguni, nafafanua. Tumeitwa kushiriki alichokifanya Mungu. Baada ya kuokoka, alitupa tunda la Roho. Kwa mfano, ili tunda la Roho ni uhalisia wa mbinguni hapa duniani. Sasa ndio maana tunaitwa washiriki wa mwito wa mbinguni, kwa sababu mwito wa mbinguni ni wa utakatifu, ni mwito wa nguvu. Kwa mbinguni kuna upendo, mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna amani, mbinguni kuna uvumilivu. Mungu ndio kiumbe anayeongoza kwa kutukanwa, lakini yeye ndio mvumilivu kuliko wote. Watu ambao Mungu amewapa akili wanasema hakuna Mungu. Wengine wakilala njaa wanamtukana Mungu, wanasema kama Mungu yupo, kwa nini tunalala njaa? Wanatoa na matusi. Lakini Mungu ni mvumilivu. Biblia inasema anawanyeshea mvua wote, wema na wabaya, majambazi kwa watu wema. Haleluya! Kwa hiyo sisi ni washiriki wa mwito wa mbinguni, kwa sababu Kristo alifanyika dhambi ili atulete sisi kuwa kama Mungu mwenyewe. Ndio maana tukapewa hii zawadi ya tunda la Roho. Tunda la Roho ni software, ni kama ambavyo una kompyuta yako. Ili iweze kufanya kazi, au simu, kama una simu, ili iweze kufanya kazi inahitaji software, inahitaji kitu ambacho itaiendesha. Ukiwa na hii tuli housing, alitasaidia mpaka ile software ndio inayofanya kazi, inakusababisha upige, utume message, ufanye hivi, ufanye mambo yote. Kwa na sisi tunda la Roho ni mfumo wa Mungu. Tunda la Roho ni Kristo mwenyewe. Tunda la Roho ni mbingu ambayo imewekwa kwetu ndani. Maana yake tumeitwa katika huu ushirika wa uungu, tumeitwa katika huu mwito wa mbinguni. Ndio maana hata upendo wetu, Biblia inasema ni upendo unaopita fahamu zote. Ilibidi tupewe Roho Mtakatifu ili pia tuweze kuelewa upendo, tuweze kuelewa hii furaha. Biblia inasema furahini katika Bwana, na Biblia pia inasemaje?
inaendelea kusema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa sababu gani? Amani tulionayo haitokani na dunia, haitokani na fedha, haitokani na vitu. Amani yetu inatokana na kumjua Mungu. Kadri tunavyomjua Mungu sana, ndivyo kadri ambavyo tunazidi kujua ule mwito wetu wa mbinguni, ndio kadri ambavyo tunazidi kuwa na uhalisia. Ndio maana tunda la Roho, vyote hivi kwenye tunda la Roho vina mahusiano na kumjua sana Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana lazima ukae kwenye huduma ya neno. Nenda kanisani, jifunze neno la Mungu. Kaa kwenye huduma ya neno, kama hapa YouTube na sehemu zote unazotusikia, iwe ni Facebook, wapi. Kaa kwenye neno, jifunze neno, kwa sababu ndio linafunua uhalisia wa mwito wako ulioitiwa. Wewe umeitiwa uvumilivu, umeitiwa furaha, umeitiwa amani. Ndio maana Yesu alisema hivi, amani niwapayo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Na akasema, wakati anawatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri, akasema mtakapofika kwenye mji wowote ule, mkimkuta mwana wa amani, amani yenu itakaa juu yake. Amani yenu, maana yake wale walikuwa wanatembea na amani yao. Sisi amani yetu haitokani na fedha, haitokani na vitu, haitokani na ndugu. Amani yetu inatoka mbinguni. Ndio maana tumeitwa kuushiriki wito wa mbinguni. Furaha yetu inatoka mbinguni. Ndio maana Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Ni sisi tu viumbe vipya, ni sisi tu tuliozaliwa mara ya pili ndio tuna hiyo teknolojia ya kufurahi katika Bwana, katika machozi, katika furaha, katika kila kitu. Unapotukanwa ufurahi, vyovyote pale, vyovyote vile, katika mazingira yoyote yale. Ni sisi viumbe vipya ndio tuna hiyo teknolojia ya kufurahi katika Bwana siku zote. Ni kwa sababu gani? Tumeitwa kwenye wito. Mungu waga how emotion kwamba anategemea sana vitu fulani ndio vimfurahishe. Mungu yeye mwenyewe ana furaha yake, self existence, joy. Furaha yake inajitegemea, amani yake inajitegemea. Sasa wito wa mbinguni ni wito wa kujitegemea. Utaishi duniani lakini utaishi kama sio wa dunia hii. Huo ndio mwito wa mbinguni, mtu wa Mungu. Haleluya. Sema, mimi nimeitiwa mwito wa mbinguni. Mimi ni mshiriki wa mwito wa mbinguni. Mimi ni mshirika wa mwito wa mbinguni. Nakataa kutembea katika mambo ya wanadamu, katika jina la Bwana Yesu. Mtu wa Mungu, tulivyookoka tulipokea kitu kikubwa sana. Nataka nikusomea kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 1. Nitaanzia mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Umeona? Anawaombea hawa. Ukianzia mstari wa 16, anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu, ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Kuna mwito tuliitiwa tulipookoka. Waebrania nasema tumeushiriki huo mwito tayari. Tuko kwenye huo mwito, tuna participate. Ni kama ambavyo mke na mme wanashiriki kwenye mwito wa ndoa kwa pamoja. Kabla hawajaoana hawakuwa washirika, ila siku ya harusi ilivyofika wakafunga ndoa, wakaanza kushiriki mwito, yani wakawa kitu kimoja. Vivyo hivyo na sisi tulivyokuwa dhambini, tulikuwa tumetengana na Mungu. Kupitia Yesu Kristo, Yesu akaziondoa dhambi, alafu akatuzaa mara ya pili, akatuita kuwa washiriki wa uungu, washiriki wa mwito wa mbinguni. Sasa hapa mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ili tukapate kujua tumaini la mwito wake. Tukapate kujua tumaini la mwito wake, yani tukapate kujua uhalisia, tukapate kujua jinsi ambavyo mwito huu ulivyo, namna gani ambavyo tumeitwa katika wito huu wa wokovu. Wokovu, kuna nini kwenye wokovu huku? Ndio maana akaendelea mstari wa pale 18 hapo, anaendelea na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Hivi ni vitu ambavyo tayari Mungu alishaviachilia. Nimeshakwambia ni software ambayo imeshaachiliwa. Umeona? Ndio maana kule tukaangalia hiyo software ni tunda la Roho tayari. Sasa ili tuujue upendo na tuuishi upendo wa Mungu ambao ni mwito wa mbinguni, lazima tumjue Mungu sana ili tuendelee katika amani. Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Hii amani ni amani ipitayo fahamu zote. Furaha hivyo hivyo, amani, uvumilivu, kila kitu. Mtumishi wa Mungu Paulo anafunua hapa, anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili tupate kujua. Tukapate kujua. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Haleluya. Kabla ya kwenda kumaliza, nataka nisome sehemu ya mwisho hapa uweze kuweza kuona namna ambavyo Bwana Yesu ametuita katika huu ushirika. Kwa hiyo tumeitwa katika ushirika wa uungu, tumeitwa kuwa washiriki wa mwito huu wa mbinguni. Huu mwito ni mwito wa ubora, ni mwito wa utakatifu. Ndio maana tumetolewa kuwa watu wa kawaida. Ndio maana kwenye Wagalatia pale nimekusomea vizuri. Tumetolewa kwenye matendo ya mwili, tukawekwa kwenye tunda la Roho. Tunda la Roho likazaliwa ndani yetu. Tunaishi katika standardi za kiungu, standardi za kutokusema uongo, standardi za kutokutukana, standardi za kutokuchukia wengine. Tunatembea katika standardi za upendo. Tunapenda tu, hatuchukii. Tunafurahi sisi, hatuna huzuni, katika jina la Bwana Yesu. Amen. Kwa hiyo tunatembea katika huu uwezo. Kwa sababu gani? Tumeitwa kwenye huu mwito. Sisi ni washiriki, tumebadilishwa status. Bwana Yesu alisemaje kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3? Alisema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Msistaajabu nalikwambia kwamba huwezi ukaingia ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili au kuokoka ni license ya kuushiriki huu ufalme, ni license au ni leseni ya kuushiriki huu halisia wa uungu hapa duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tuna ushiriki huu mwito wa mbinguni tukiwa hapa duniani. Upendo ni kitu kilichoko mbinguni, lakini tukapewa ndani yetu. Ngoja nikuonyeshe. Soma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa pendo limekwisha kumiminwa. Angalia neno kumimina. Pendo limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa. Kwa pendo ni nini? Pendo ni huu mwito wa mbinguni. Moja kati ya mwito wa mbinguni ni upendo. Kwa hiyo tumeitwa, manake pendo tumeshamiminiwa. Hatuhangaiki kupenda sisi. Sisi kupenda ni nature yetu, ni asili yetu, kwa sababu ndio wito wetu, tumeitiwa. Kwa nini upendi? Ni kwa sababu hujajifunza kupenda, hujajifunza neno la Mungu, hujapata encounter, hujapata ule kuona uhalisia wake kupitia Roho Mtakatifu au kupitia kujifunza neno lake Kristo. Ila tayari upendo liko ndani yako kama umekwisha okoka. Amani iko ndani yako kama umekwisha okoka. Furaha iko ndani yako. Wewe umekwisha tukuzwa pamoja na Kristo. Biblia inasema umekwisha tukuzwa pamoja na Kristo. Kama umekwisha okoka, manake hiyo tayari umeshatukuzwa. Hiyo ni kweli halisi iliyopo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nataka tumalizie ile andiko la Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno. Kama hivi nakukwambia, ametukirimia Roho Mtakatifu, ametukirimia neno lake, ametukirimia vitu vingi, ametukirimia kutukuzwa pamoja naye, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa sisi ni washirika wa mwito wa mbinguni, mwito wa upendo, mwito wa nguvu, mwito wa amani, mwito wa ubora. Kataa kutembea kiboyaboya. Sema mimi ni bora katika jina la Bwana Yesu. Mimi ni wa thamani katika jina la Bwana Yesu. Nimeokolewa kwa damu ya thamani, nimenunuliwa na Kristo. Na kataa kuishi katika unyonge. Mimi sio mnyonge katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mimi ni kiumbe kipya. Mimi niko hai, ninaponya wengine. Nimeshatoka levo za kuumauma, nimeshatoka levo za kukata tamaa. Mimi nafariji wengine kwa sababu ninaishi mbinguni hapa duniani. Ninaishi mbinguni hapa duniani. Uhalisia wa mbingu uko ndani yangu. Uhalisia wa mbingu uko ndani yangu. Kwa unatembea ukijiamini, unatembea ukijua kweli hii, unatembea ukijua kwamba wewe ni mshirika wa mwito wa mbinguni. Na hapa ameongeza kitu kingine, ushirika wa uungu. Maana yake una ushiriki uungu, jinsi Mungu alivyo. Mwito wa mbinguni ni jinsi Mungu alivyo, na wewe ndivyo ulivyo. Biblia nasema hivyo pia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4:17. Katika hili
pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kama yeye Mungu wetu alivyo, kama yeye Kristo wetu alivyo, ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Unahitaji nini tena, mtu wa Mungu? Unahitaji nini tena? Huo ndio ushirika tulioitiwa. Sisi ni washirika wa uungu, sisi ni washirika wa tabia ya uungu. Hapo hapo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa sababu haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Haleluya. rekromashianama zepramaneke seketerida bozana mande rikromasia kontamania. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, omba katika Roho kwa dakika moja tu hapo. Kuna nguvu kubwa ya Mungu mahali hapo. Kuna nguvu kubwa ya Mungu. Unajua neno linapokuja kwako linakuja katika mfumo wa mbegu, ili lipandwe vizuri ndani ya moyo wako na kuleta matokeo. Kwa nami naachilia mbegu hii na naimwagilizia maji. Maombi ni kimwagilizi, au maombi ni maji ya kumwagilizia mbegu ya neno yote. Kwa na hasa maombi ya kunena kwa lugha. Kwa achilia lugha mpya hapo, omba katika Roho hapo, sababu Roho Mtakatifu ataenda na nifanya nini neno kuwa halisi kwako. Konsharama seketa monde rikromasite manterika pasata koramaziskemenia zibrago jaramande rikromenika zameniko rabediga mentirako zaramande rikromanikete zabayaka jaramande rikropesina mande rikrapasata. Baba, neno hili likapate nguvu, likapate uhalisia ndani ya huyu mtu anayenisikiliza, katika jina la Bwana Yesu. Katika jina la Bwana Yesu, neno hili likazae matunda kama Bwana Yesu alivyosema, wengine 60, wengine 30, wengine 100. Ukazae 100 kwa jina la Yesu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Maana yake anamaanisha hivi, sisi tuko kama Mungu. Mungu anazaa miungu. Mungu anazaa miungu. Biblia inasema sisi ni miungu. Kitabu cha Zaburi 82, sisi ni miungu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Sisi na Mungu tuna uzima mmoja. Sisi na Mungu tuna share life, tuna share uzima. Ndio maana Biblia inasema tumeitwa kuwa washirika wa uungu. Maana yake tumeitwa kushiriki jinsi Mungu alivyo, katika utakatifu wake, katika nguvu zake, katika ubora wake, katika ukuu wake, katika uweza wake wote. Na sisi tumepewa uwezo, ndio maana tukapewa Roho Mtakatifu ndani yetu, tukapewa hili tunda la Roho. Maana yake tuweze kuishi kama Mungu. Tunajua jinsi Mungu alivyo. Mungu akituambia pendaneni, ni kwa sababu na sisi tumeonja pendo lake. Ndio maana anasema hivi, pendaneni kwa sababu aliwapenda yeye kwanza. Ni kwa sababu gani? Katika kulionja lile pendo la Mungu, katika kuushiriki ule uungu, katika kuushiriki ule mwito wa mbinguni, na sisi tunakuwa na uwezo wa ku-effect changes, wa kuleta matokeo katika maisha ya kawaida, maisha ya huku nje, kwa watu ambao hawamjui Mungu. Kwa sababu gani? Sisi tumekwisha onja lile pendo la Mungu, tumekwisha onja ile furaha ya Mungu, tumekwisha onja ile amani ya Mungu. Tunaishi katika hiyo. Yani amani ni ulimwengu wetu, furaha ni ulimwengu tunaoishi. Furaha yetu ambayo haitegemei mali, haitegemei nina hela shingapi benki. Hii furaha yenyewe inamtegemea Kristo tu. Ndio maana inaitwa joy in the Holy Ghost. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17, anasema ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Anamalizia neno katika Roho Mtakatifu. Ni la muhimu sana hilo neno, kwa sababu hakuna furaha, hakuna amani ya kiungu, hakuna haki ya kiungu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anayeachilia uhalisia wa hivi vyote ninavyokuambia, uhalisia wa amani, wa furaha, wa nguvu, wa upendo, uhalisia wa utukufu ndani yetu. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, ninakuombea sasa ujazwe katika jina la Yesu. Bila yeye hauwezi kwenda mbele, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huu ni wakati wa uamsho. Nakwambia kitu chochote ambacho utakifanya lazima kiwe empowered na Holy Ghost. Bila hivyo inakuwa ni dini. Nami naachilia hiyo neema kwako katika jina la Bwana Yesu. Hauwezi kuushiriki mwito wa mbinguni bila Roho Mtakatifu. Kama hujampokea Roho Mtakatifu na umekwisha okoka, mpokee sasa. Na kama hujaokoka, utaomba sala itakaowekwa hapo mwishoni. Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi,
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea sasa, uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu, nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa, kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Ninaomba sasa unijaze ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen. Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa hali ya kuomba. Usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako kwa jina la Bwana Yesu. Amen. Endelea kuomba tu, usiache. Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu, na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki utume huu.